jambangu mmoja huyu bwana, nataka leo wewe ndio kamaonyeshe magic leo. Yeye kila siku haamini. Mimi namwambia kuna kijana huyo magic wazimu. Mazoea yana taabu. Ah, lazima leo nitengeze shada rasmi leo. Halo. Jamba. Ashakuja nuksi huyo. Asalamualaikum jamba. Salamu. Jamba. Jamba, huyu hapa sasa shamleta yule kijana wa magic. Namleta leo aje akuonyeshe leo leo yapoteza vipi simu leo. Sasa kama unamleta ulikuwa utakamfanyaje? Nimpige vigelegele? Ama nimshike nimtwae nimzungushe kwa majirani wote? Leo ameleta, leo ameleta majisha. Mjomba, subira yako mjomba, mimi hata sikuelewi. Mimi nakuletea uje uone utoe ushamba mzee, kwa sababu wewe kila siku kukuambia hujui ukubali. Unajua wewe unkuja na vishindo. Unkuja na vishindo vya mashuzi hapa. Jama, jama, ulikuwa unataka nini? Nishtuke. Ulikuwa unataka nishtuke? Mzee mara moja uone. Sawa, hata kama ni rafiki yako, ulikuwa nimletea nini? Maji ya kunywa? Pia utapata thawabu. Mwacha kuonyesha sasa uone ndo ushangae ukweli sasa. Hebu muonyeshe. Sasa majichani gani wewe unaleta mimi mic tu kiindi hapa wewe? Muonyeshe Sharukani huyo. Changamkeni bale mwanipotezi ya muda bana. Mimi muda wangu masaba na mpesa huo. Muonyeshe, muonyeshe. Hizi kadi zijua hizi. Kwa nini sijue kadi? Wajua sio? Kwa nini sijue? Sasa hapa na kadi tofauti, si ndio? Acha mfanye hiyo juu hapa. Sasa tutafanya nini? Hebu kama mkono wako hivi. Sai kadi teka hapa ndani, sawa? Sasa chukua hapa ndani. Ni kadi ngapi? Moja. Sasa kufanya hivi. Ni kama ile sandwich ile chapati, baga sije. Audhu billah. Umeamini sasa? Du. Hayuko fiti baba. Sio kwani leta mchawi. Si mchawi, si mchawi. Fanya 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 nyingine. Fanya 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 nyingine. Kuna nyingine? Hebu simu, uko na simu hapo? Acha kidogo. Ah, kwanza ngoja ngoja. Uweza nifanyie iwe pesa? Tuaje tujaribu. Uweza fanyie mtu iwe pesa? Tujaribu. Tujaribu? Tujaribu. Ah, haondoki leo. Hii nyumba lazima itoe simu. Ngoja tujaribu. Angalia simu. Sio na simu. Nyoriji, si ndio? Ile kufunika kwa nini? Ilianguka. Ilianguka. Sasa bwangalia mimi nikisema nikianguka, yule angusha vibaya. Acha mimi niangushe vizuri hapo nikuangalie. Ah, vipi mwanzo? Mimi nikiangusha vizuri, ayanguki hiyo. Sioni. Uwai. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngale nitakufanyia iPhone. Uweza fanya hivyo? iPhone. Eh. Sasa jaribu. Ina pesa lakini. Lakini sasa ile tafanya. Ile moja magic paka ile tulize relax ile mode peace mode ile. Tufunge macho sote. Tungoje kama dakika sekunde kama 10. Ile kufunga macho kufungua zimbalika. Yaani wewe wamwambia hii simu yake itakuwa iPhone. Yaani muhimu ni ile ikichukua tumesha iPhone. Una tukifunga macho tukifungua itakuwa iPhone. Tufunga macho sekunde 10 tukifungua hata ile yako ukasema ile pesa ije ukamti ije ukapesa. Ile pia pengine inaweza kuwa imeingia bora tu. Mimi sasa mimi angalia mimi pia nataka yangu ile iPhone. Wana soda juu yangu. Mpe zote juu ya iPhone. Sasa tufungeni macho sote. Alafu angalia itakuwa. Wewe leo. Funga macho basi hiyo iPhone mzee. Tampa paka room akitaka hapa. Hata mtoto wake kinaweza kuozesha pia. Mfanyie maneno, mfanyie hiyo maneno. Mimi mwangu ile iPhone mimi. Tena nikifungua simu yangu ile iPhone. Sawa, hata maneno mengi funga macho. 5 minutes later. Vipi? Ah, bado huyu. Mimi hata simsikii mjomba huyo. Nito paka linkwa leo sasa hapa mimi sioni lolote. Subiri basi tupate hizo iPhone naye mzee. Hiyo sitengeza yeye kwani ama kwenda ziongota wa. Mbe itapotea ile badilike ile iPhone. Ah, basi masaa yote wewe baya. Wewe baya. Wewe Sharukani. Wewe mwindi. Nitafungua jito mimi. Usifungue, ngojea mwanzo kidogo. Paka labda itakuweza kufungua sio karibu wewe mzee. Ni waizani ni hiyo iPhone. Sijui mimi bwana. Ndio maana nataka tuone kizaa. Ah, bana zidi. Ah, msubiri kidogo naye mjomba. Wewe utafungua macho haribu hapa. Ah! Nini sasa mjomba? Yua, mtu amjua wewe? Nakwambia mjomba mimi naona tu video zake YouTube bwana. Leo ninamwona barabarani bahati mbaya nikamwambia twende kwa kumwona. Kwa hivyo ulikuwa humjui? Simjui mimi. Uniletea mwizi ndani ya nyumba. Umeniletea mwizi? Huu simu yangu jamani, hii simu yangu. Simu yangu kabambe lakini asi. Wewe wanafanya sisi sasa? Wanafanya sisi? Tafuta simu yangu. Tafuta simu yangu.